Alo, Odi, eti Odi, alo. Neka sana apa, sasa hata. Dari ka misi ni ngraduwe nekisha. Aya, aya. Hai, ube gani yo? Jamani, kiyo. Karibuni, jamani. Kabudi ni ate kama. Karibuni, jamani, huu ndo shemejienu. Huu binamu yangu. Huyo shoga yangu anaitwa Enchi. Na mapengo vipi? Eh, bibi mapengo yako. Shemeji. Hakisa kila kitu ambacho unataka. Yaani hizo soda saa saa mnafungua. Wanasemaje vile mnatoa roki. Pia zinakuja baadaye. Nimefunga kitu kimoja sijampigia mmoja makinje. Ninapokukubali wewe. Subirieni basi. Eh. 25. Hebu naye ana. Bei basi chukueni bwana, nataka kulipa shemeji yenu hapa. Mko wangapi? 12. Nie mjampitia Asha. Jamani simsome anakuja 13 ndio nyimbo na Asha mjampitia. Bwana leta shangaza. Kwani vipi? Sawa. Safi. Vipi kwani? Mimi nasema kuleni kinywaji. Mko kinywaji mpaka mkome. Eh bwana leta na bia bwana. Bibi vipi mbona alia? Ah amna. Eh jamani kunyona tabsikia. Tuko pamoja. Tuko wote. Eh kwa shemeji. Mbona tunaendelea? Nauliza hapa kuna kinywaji gani pale na mimi. Yeye ni huyu anaga shida, mimi namjua. Mimi nakunywa zote ili ziishe. Kila mtu atalipwa yake mwenyewe sababu kila mtu anaagiza mwenyewe. Mimi niagiza kinywaji yangu mwenyewe na wale pale kila mmoja anasema agate. Sawa? Nione? Eh sawa. Nalipa soda yangu.